Ndio ilifika siku moja nikienda kuoga, nikirudi nikamkuta amekalia kwa kitanda yangu. Nilikuwa nimejifunga tu tawel. Nikamuuliza ni nini unataka? Kaniambia leo ndio nataka tufanye venye nakwambianga, usipokubali na kuua na unasahauli. Juu hata ni vizuri hakuna mtu wenyu anajua uko huku. Na hata bibi yangu akikuja mimi nitamwambia ulitoka tu kae. Sasa utapotelea hivyo. Mimi tulisumbuana lakini alinishinda juu alikuwa na kisu. Sasa ikabidi mimi nikalala na yeye. Greetings to our lovely Tuko family. My name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now today I'm seated here with a lady who has a very emotional story, a story that I'm sure so many of you can go through with whichever level you are at. Tumesikia watu wakisema my boss did this to me, my boss harassed me in this way or the other. And unasikia mtu akisema I had no otherwise but to comply. Sometimes you literally have no other option but to just comply. You don't want to do it, but the person forces you to do it because of the circumstances that you're in. And today Julia is going to tell us her story, and then we can see how we can be able to help her in one way or the other. So without further ado, I'll give Julia the opportunity. Ajiintroduce, atuambie jina yake, tuelezee kwa kifupi umetoka wapi, tukiendelea na story. Asante. Kwa majina naitwa Julia Wangoi. Nimezaliwa Maela, sehemu inaitwa Gondi. Tukazaliwa watoto 4, mimi ndio mkubwa na nikapelekwa shule kama watoto wengine, lakini si kufaulu kusoma kulingana na mashida ya nyumbani. My mom hakuwa na uwezo na nikajikuta nimeacha shule ndio nisaidie my mom na vibarua. Lakini kutoka hapo tukatoka huko juu ya vita ya 2007 na tukakuja mpaka pande ya Naivasha. Tulikaribishwa na my aunt cause tulikuwa wageni. My mom hakuwa na pesa, akatusaidia mahali kwa kukaa, tukakaa 1 week. Then akaambia my mom ajipange kwa sababu akona mzee, akona watoto na alikuwa anakaa nyumba single. Naye my mom akasema ni asante kwa hizo siku amemshikilia. Ndio akakuja akatafuta kanyumba ya bei rahisi na tukaendelea na maisha. Julia, ulisema ulikuja Naivasha, uliacha shule ndio ukakuja Naivasha, ndio? Ulikuwa na miaka ngapi vile uliacha shule? Nilikuwa na miaka 14. Ulikuwa umefika hadi class 8. Okay. Na pale single unasema ulikuwa aunti yako, bwana yake alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto 3. Mlikuwa basi wengi hapo. Na mlikuja nyinyi wote Naivasha? Tulikuja wote. Na sibling na ndugu na madada zako? Okay. Mpaka my dad. Mpaka your dad? Okay. Wakati tulifika hapo my aunt akaambia my mom sasa ajipange. Na wakati mama alijipanga akakomboa kanyumba tu kidogo, alikomboa single juu hakuwa na pesa na alikuwa mgeni. Ndio tukaanza vibarua za kufua. Kuna mahali tulikuwa tunaenda huku kwa leo kupiga kakoto, mawe unapiga na kanyundo ndio tupate riziki. Kutoka hapo tukakaa 2 months. Ndio rafiki ya my mom sasa tukawa wenyeji. Kuna mama alikuja akaambia my mom kuna kazi anaweza nipatia ya nyumba, na my mom akaona ni poa juu mimi ndio nilikuwa mkubwa naweza enda ndio nimsaidie. Sasa uko na miaka ngapi hapo? Nilikuwa miaka 14 bado. Okay. Ni hiyo tu time hapo. Juu hatukukaa, tulikaa kama miezi 2 hivi. Okay. Lakini before niende baba yangu alikuwa mgonjwa akafariki. Sasa tukaachwa na my mom na watoto. Alifariki hiyo time tu within 2 months? Juu alikuwa na ugonjwa wa ini. Okay. Sasa kulingana na vibarua alikuwa amefungiwa kazi mzito. Tena akaambiwa akule vizuri, akunywe kitu kama maziwa, akule nyama. Sasa kulingana na ni vibarua, saa zingine alikuwa anaenda kazi ya mjengo, kubeba simiti. Sasa kuenda sana, akapasi. Pole. Asante. Wakati alipass tuliachwa na my mom na watoto. Sasa mimi nikiwa kama ule mtoto mkubwa, mama yangu akaona ni vizuri niende hiyo kazi ya nyumba ndio nimsaidie. Nikilipwa huko namtumia kitu. Huyo mama ikabidi tuende na yeye. Tulienda pande ya Gilgil. Na nikafika vizuri, nikakaribishwa, nikakula, nikakunywa na nikalala. Sasa asubuhi ilipofika, huyu mama akaniambia, Julia, nataka nikwambie kazi yenye nilikuiti
nilikuitia. Akaniambia mimi si kazi ya nyumba, nilikuwa nataka kukupatia kazi ya kuuza pombe. Haya. Sasa nikashanganyikiwa, nikamuuliza kazi ya pombe sijawahi fanya. Hata pombe yenyewe sijawahi kunywa, na ukitoka huko uliahidi my mom ni kazi ya nyumba umekuja kunipatia. Akaniambia bora ni pesa. Si unaona umeacha mama yako wapi? Sasa mimi ikabidi nikubali tu kuuza hiyo pombe. Juu alikuwa anauza hizi pombe za siri za kujificha, si bali alikuwa amefungua. Machanga hizo. Okay. Akaniambia pombe haina kazi, kuuza ni rahisi. Wewe customer akiingia bora umwekee pombe, hiyo ingine uachane naye. Sasa mimi ingebidi nifanye juu nyumbani wakati nilitoka niliacha mama yangu ni vibarua, tena hakuwa nasikia vizuri. Sasa ikabidi nifanye hiyo kazi. Customer akiingia mimi namwekea pombe na kaa. Lakini nilipokaa kitu wiki mbili nikasikia wakianza kukuja wanasema na ulituletea kama msichana na nikare. Naye mama anawaambia bora nikuongea vizuri. Sasa mimi singeshinda nililia juu nilikuwa nasema wanaongelelea kuhusu biashara yao. Ndio ilifika mahali huyo mama akaniita akaniambia wewe nikikwambia customer akiingia kwambie kitu usikatae. Aya. Mimi nikamuuliza aje. Akaniambia hivyo ndio nimekwambia. Sasa mimi nikadhani labda ni biashara. Sasa kukafika wakati customer akaingia akakunywa pombe. Alipoenda kutoka huyo mama akamuita kando. Wakaongea, mimi sikujua wameongea nini. Aliporudi ndani akaniambia wewe ndio nataka. Nikamwambia mimi tena. Akaniambia wewe ndio nataka. Tukaanza kubishana, ndio akakuja akanichukua, akanibeba, akanipeleka mpaka mahali nilikuwa nalala. Kwa nguvu? Akanibeba kwa nguvu, akaenda akanipeleka huko, akarara na mimi. Sasa ikawa ni kama ni biashara, huyo mama alifungua na mimi. Akaona ni kama pombe haina pesa, maybe mimi naweza mpatia pesa mingi kuliko ile pombe. Sasa ndio unakuta kwa siku unalala mpaka na wanaume 3. Mwingine unakuta anakutumia njia ya nyuma, mwingine anakuweka vidole. Sasa hiyo yote nilikuwa nafanya juu nilikuwa na shida, sikuwa na otherwise. Na huyu mama akipatiwa pesa yake, huyu mwanaume akuja aseme atalala na wewe na 500. Anakupatia pesa yako? Mimi pesa sikuwa naona. Kwa hivyo ni pesa yote inaenda kwake? Juu hata tukisumbuana sana ananiambia mimi sifai kumuuliza swali, nafaa niulize mwenye back swali. Sasa mimi juu sikuwa na otherwise navumilia tu, lakini akitoka hapo nilikuwa naachwa na uchungu mwingi sana na kulia sana. Ndio ilifika mahali huyo mama alikuwa na ugonjwa wa pressure. Siku moja akaanguka. Alipoanguka customer wakamchukua, wakamshughulikia wenye atafikishwa hosi. Naye mimi hapo nikaambia Mungu ni asante, hata kama sina kwa kwenda ama mama yangu nilimwacha aje, mimi hapa sitakaa. Nilirudi kwa nyumba, nikachukua tunguo twangu na nikatoka nikaenda. Na bado ulikuwa unaishi na huyo mama? Nilikuwa naishi na yeye. So hata hizi vitendo wanaume wakikuchukua kutoka bar mnaenda kwa nyumba hiyo mama? Juu ilikuwa nyumba kubwa. Nilikuwa nimeonyeshwa mahali ya kulala, alafu kuna mahali ametenga ya kuuzia kapombe. Alikuwa anauzia pombe tu hapo kwa nyumba yake? Alikuwa anauzia tu hapo. Okay. Sasa mimi nilipotoka nikachukua manguo zangu nikaenda. Nikakaa mahali chini kwa mawe na tunguo twangu nikaeka hapo. Sasa nikauliza huku sijui ni wapi. Sina hata fare. Sasa huyo mama unakuta hata ukimuitisha pesa anakuambia si unakula, si unakunywa, si unaoga. Hakuna pesa nakupatia. Hata fare ya kukuja nyumbani hakunipatia. So hata huko ana pesa ya kupelekea mama? Hata ya kutumia mama kidogo? Sikupa. Hakuna shilingi hata moja alinilipa. Mimi nikakaa hapo nikajiuliza sasa niende wapi. Ndio gari ingine ikapita hapo, nimekaa tu hapo chini. Huyo mama akaniita, msichana kuja, habari mzuri. Ni nini unaonekana unahuzunika hivi? Nikamwambia mimi story yangu ni mrefu, maybe nikupe kama tumekaa pahali. Kaniambia ingia kwa gari yangu tuongee. Akafunga, mimi nikampatia hadithi yangu. Akaniambia usijali, mimi nitakupeleka kwangu na niko na kazi ya nyumba, utasaidia mzazi wako. Mimi singekataa. Tukaenda na huyo mama kwake na nikalala, na asubuhi akaniambia huyu ndio mzee, hawa ni watoto, alikuwa na watoto 2. Sasa nataka unisaidiange kusindikisha watoto, kufua, kuosha vyombo, kitu kama hiyo. Kazi ya nyumba. Hauko unaogopa utarudishwa tena kwa ile? Juu ile pia alikudanganya tu kazi ya nyumba. Singeogopa juu sikuwa na otherwise na niliacha my mom
kwa shida. Unafikiria tu shida. Saizi uko na miaka 15, umefika 15? Sasa hiyo nilikuwa miaka 15. Sasa ndio nikaanza kazi ya nyumba. Huyo mama alikuwa anafanya kazi ya kuuza nguo. Naye mzee alikuwa anashona nguo za wazee, lakini sio mbali na home. Nikiwa hapo nikafanya mwezi mmoja, kwenda mwezi wa pili naye huyo mzee wa huko akaniambia nataka tuwe marafiki. Mimi nikamwambia hiyo siwezi. Kwa sababu huyu mama alinichukua nikiwa na shida na ni kama my mom. Sasa tena hiyo nikimfanyia hiyo ni itakuwa mbaya. Huyo mzee tukasumbuana. Ndio ilifika siku moja nikienda kuoga nikirudi nikamkuta amekalia kwa kitanda yangu. Nilikuwa nimejifunga tu tawel. Nikamuuliza nini unataka? Kaniambia leo ndio nataka tufanye venye nakwambianga, usipokubali na kuua na unasahauli. Juu hata ni vizuri hakuna mtu wenyu anajua uko huku. Uko wapi? Na hata bibi yangu akikuja mimi nitamwambia ulitoka tu kae. Sasa utapotelea hivyo. Mimi tulisumbuana lakini alinishinda juu alikuwa na kisu. Sasa ikabidi mimi nikalala na yeye. Naye huyo ikawa ni mazoea. Bibi akitoka anarudi kwa nyumba. Ndio ilifika mahali mimi nikasema hii sitakubali. Wacha tu nirudi nyumbani nikaangalia mama yangu tusaidiane badala ya mateso kama hii na hata pesa yenyewe sipati. Na ukiwa kwa nyumba huo mzee akikusumbua, ulikuwa unaona ni kama unaweza ambia mama bibi yake ama mtu mwingine? Kulikuwa na watu ulikuwa unajua hapo? Nilikuwa naona naweza ambia juu aliniambia kama nitasema ataniekelea jambo yenye sitaweza kujitoa hapo. Sasa ilikuwa inafika niambie huyu mama tena naona ataona kama mimi ndio mbaya. Juu naona ule mzee maybe ako na pesa atakuwekelea jambo na utajitoa hapo. Lakini si kukaa sana. Nilikaa mwezi moja na wiki moja. Ndio nikagoja huyo mama jioni, mimi nikamwambia nataka unipatie ruhusa niende nikaangalie my mom. Na akaniambia ni sawa, hata manguo si kubeba, ndio asidhani ni kwenda naenda. Hata si kumwambia bwana yake venye alikuwa ananifanyia. Mimi nikatoka na nikakuja mpaka Naivasha. Nilipofika Naivasha nikakuta my mom. Na yeye mwili imemzidia, alikuwa amelala. Nikaingia nikamwambia ni nini hauendi hospitali? Akaniambia hata hospitali singeenda kwa sababu hata chakula tunakosa, wacha pesa za kwenda hospitali. Nikamwambia amke, nikampeleka hosi na akatibiwa. Shida ilikuwa ya nini ya mama? Sijui ni mwili tu ilikuwa inamsumbua cause alikuwa miaka ilikuwa imeenda sana. Tena hii ni ya kupiga hivi inaitwa kakoto, unavurutaga hiyo vumbi. Sasa kifua ndio ilikuwa na shida juu hata kukohoa angeweza kukohoa. Alipotibiwa but alilala hosi kama mwezi mmoja hivi. Sasa alipotibiwa akakuja nyumbani. Tena akakaa tukaanza tu vibarua hapa na pale. Mimi nilipokaa miezi miwili nikakuta nilikuwa pregnant na sikuwa najua. Ndio nikasema tu haidhuru ama nikasema hii mimba ama nitoe. Nikarudi nikasema kutoa ni vibaya juu hiyo ni kuua na ni dhambi mpaka kwa Mungu. Mimi nikasema ni sawa tu mtoto nitalea. Na sasa hizo unajua mtoto ni wa nani? Huo tu ndo ulikuwa unahusiana na yeye. Lakini unajua hata kama nilikuwa najua si kupenda. Juu sasa huyo mtoto hata kaa ungepata unaona ungekuwa roho ingekuwa tu inakumbuka ile mambo yenye ulikuwa unafanyiwa huko. Wakati nilijua mimi sikushinda nililia. Nikaanza tu kazi yangu kama kawaida, vibarua. Wakati mwingine unaenda kufua unakuta unabeba nguo na kichwa karai ni kubwa unapeleka mbali. Sasa kulingana na hiyo kazi, hiyo mimba haikufaulu, ikatoka. Ilitokea ukiwa wapi? Ilitoka tu nikiwa nyumbani asubuhi. Lakini sasa hiyo naye my mom venye alirudi nyumbani, hakukuja vizuri, akakaa kwa nyumba bado. Mimi sasa wakati hiyo mimba ilitoka, tulikaa na shida mingi sana juu mama yangu ako kwa nyumba. Mimi naye ndio huyo siwezi toka sasa niende zile vibarua nilikuwa naenda. Juu unajua lazima ukae kama kitu mwezi mmoja ndio urudi normal. Kidogo tu Julia. Hapo nataka utuelezee hiyo siku vile uliamka ni ulijuaje umepoteza hiyo mimba? Hiyo siku nikaamka asubuhi yake nikakuta ni kama period inamwagika chini. Sasa juu sikuwa najua nikauliza my mom, hii ni nini? Akaniambia kwani ulikuwa mjamzito? Nikamwambia mimi ni kama nilikuwa mjamzito.
Kaniambia hii ni mimba inatoka. Juu ilikuwa inatoka manyama. Juu ilikuwa 2 months. Sasa wakati ilitoka ikabidi nikae kwa nyumba mpaka nirudi nomo. Si kukaa sana, nilikaa mwezi mmoja. Ulienda hospitali ama ulijitibia tu kwa nyumba? Si kwenda hospitali juu wakati ilitoka sikuwa na shida ingine. Okay. Niliporudi kazi mimi nikaendelea na vibarua zangu. Sasa my mom aendi juu bado hakuwa nasikia poa. Na yeye hakukaa sana. Alikaa kutoka atoke Hosea alikaa 6 months na yeye akatuacha. Sasa ikabidi ni mimi nimebaki na hawa watoto. Pole wewe. Asante. Sasa mimi nikaona ni sawa, nikaendelea na kazi vibarua hapa na pale, kutabika. Ndio ikafika mahali nikakutana na kijana mmoja akaniambia anataka bibi, alikuwa tu ana haso. Naye mimi nikamwambia sina mzee, lakini niko na watoto niliachiwa na my mom. Kaniambia watoto sio shida, ni baraka, tutasaidiana kulea. Mimi na nikamkubali, kasema labda huyu Mungu amenitumia, tutasaidiana hii mzigo iwe nyepesi. Na tukakaa na yeye, ndio ilifika mahali akaniambia sasa hata mimi nataka ujifungue mtoto wangu, ubebe mimba yangu. Mlikaa how long? Tulikuwa tumemaliza miaka 2. Mlikaa. Sasa nikaona huyu ni mzee. Akaniambia nataka na mimi unibebee mimba ndio nikienda kibarua nikiletea hawa unga hata wangu wanakulia hapo. Na mimi nikaona ni fair nimbebee mimba juu hakuna shida ilikuwa, na nikabeba mimba kafikisha miezi 9 nikajifungua vizuri msichana. Nilipojifungua nikarudi nyumbani akanishughulikia chakula nini. Nilipomaliza miezi 3 nikatoka nikaanza vibarua ndio tusaidiane. Na nikafanya vibarua zangu na yeye akafanya zake ndio mpaka mtoto akafikisha miaka 4 tukiwa tu na yeye. Alipofika miaka 4 tena nikabeba mimba ingine. Kajifungua kijana. Nilipojifungua kijana bado tukaendelea na huyu mzee, lakini ilifika mahali akaanza vita, akaanza kusema alibeba mzigo mkubwa mwenye hawezi, nachoka. Sasa watoto wamekuwa wake sasa, 2 na wale wa my mom 3. So watoto wamekuwa 5. Sasa ni 5. Nikamuuliza mzigo imekujia wapi, na wewe ulisema hii mzigo ya my mom utachukua kama ni mzigo yako. Sasa nikaona ni kama walikuwa wanapelekana na marafiki wenye hawafai. Mimi nikakaa tu na yeye nikajivumilia. Ikafika mahali siku moja akakuja akaniambia kuna rafiki yangu na aliniambia kuna mahali mtu anaweza enda asaidike. Nikamwambia Mungu ni mzuri, kama umepata kazi maisha itakuwa rahisi. Akaniambia sio kazi. Akaniambia kuna pahali mtu anatoa mtoto anatajiri. Nikamuuliza wapi? Akaniambia ni kwa Depo Worshiper. Mimi nikamwambia hiyo maneno umetoa wapi? Sasa alikuwa ananiambia huyu second born kijana wetu ako na 16 years atumpatiane ndio hiyo mashida ishe. Mimi nikamwambia mimi siwezi. Sasa kijana wenyu kwa my mom brother yako sasa second born. Nikamwambia hapana, hiyo kitu mimi haitai nitoka kwa roho. Kushinda nililia, lakini nilitaka kujua hii maneno ameitoa wapi. Siku moja usiku nikaamka pole sana nijue ama ni yeye ameingia ama ni kuambia aliambiwa. Kamkuta ameketi lakini kuna venye amekanisha miguu. Anainama anainuka. Sikutaka ajue nimemuona. Mimi nikaenda na nikarudi kwa lakini kutoka hapo sasa nikaanza kumshuku. Sasa unaona hata usiku ikifika haulali juu huyu mtu anaweza akakufanyia nini. Hata achukue brother yako. Mimi tukakaa, lakini nilikuwa nakaa na yeye nikimuogopa tu. Ndio siku moja nikapigiwa simu nikaambiwa kesho yake niamkie niende kibarua ya kufua. Nilikuwa naenda mapema 6. Mimi nikamwambia kesho niko na kibarua na nitaenda. Akaniambia ni sawa. Sasa hawa watoto kuna dada yangu mwingine 3 ako miaka 13. Nilikuwa naacha na huyo dada yangu. Naye huyu mkubwa huyu wa pili anasomanga form 2 lakini anasomanga leo kesho haendi. Yeye ni kulingana na uwezo. Pesa iko inapatikana. Juu hata hiyo wakati ndio amaliza class 8, class teacher wao alimwambia akipita vizuri atampeleka secondary.
Sasa wakati alipita alikuwa na 311 akampeleka na akamlipia, lakini huyo akapigwa transfer. Kwa hivyo kesi ikaisha. Sasa kutoka hapo anasoma leo, pengine basari ikitoka na inatoka mwaka mara moja anaenda. Sasa mimi wakati niliitwa kibarua nikaambia huyu dada yangu watatu, wewe ndio nitaacha na watoto, mimi kuna kazi nitaamkia mapema, na nikatoka na nikaenda na nikafua nguo zangu na nikarudi. Wakati nilikuwa narudi nikaona watu wamejaa sana pale nilikuwa nakaa. Nikashindwa ni nini kwa plot imefanyika, nikataka kuharakisha nijue ni nini kunaendelea. Ndio nilifika hapo nikasikia wakisema hajafanya vizuri, yeye angegojea bi. Nikawauliza ni nini? Wakaniambia ni mzee yako na ameshika dada yako. Yaani amemrape. Nilisikia nimeisha nguvu. Nikamuuliza na sasa mtoto wako wapi? Wakaniambia mtoto amepelekwa hospitali. Mimi sasa sister yako huyo watatu. Mimi si kushughulika na mzee, nilikimbia hospitali kwanza nijue hali ya mtoto. Nikakuta mtoto ametibiwa na akakaa siku 2. Mimi niliporudi nyumbani nikakuta alishikwa. Bahati mzuri akienda kupotea watu naye walijua wakamshika. Wakampiga, wengine hata walikuwa wameleta matail ati achomwe. Lakini kwa mobu hakukosagi mtu ako na namba ya serikali. Ndio wakapigia askari simu, wakakuja wakasema asiuliwe, wakamchukua na wakampeleka ndani. Ndio mtoto wakati alikuja mimi nikamuuliza kwani kulienda aje? Akaniambia mimi nilikuwa naosha vyombo. Na huyu akafanya ni kama ametoka ameenda kazi, alafu akarudi. Aliporudi alinipea shilingi 50. Akaniambia shika uende mandazi. Sasa nikienda kuchukua akanivuruta mkono na akanifunga mdo. Akanipeleka, akanilepu. Wakati alinilepu, mimi nilitoka nje nikaanza kulia. Wakati nilikuwa nalia kuna mama alikuja, akamuuliza ni nini. Akamwambia ni huyo amenishika na nguvu. Huyo mama ndio alipiga nduru. Sasa huyo alikuwa anatoroka. Akisemanga ameshika mtoto ndio akashikwa. Ndio ilisemekana sasa kesho yake twende polisi ndio tuandikishe venye kulienda. Na tukaenda polisi na mtoto alipopelekwa hospitali daktari akapeana barua ya kuoneshana alimshika na nguvu, na tulipo kesi ikasemekana atafungwa maisha. Sasa na akafungwa. Ndio watu wao wakakuja wakaniuliza sasa huyu mtu kwa nini mungemsamehea tuongee? Mimi nikamwambia hiyo niliona kama alishika huyu dada yangu kukoza, aliniambia tupeane huyu mtoto kwa huko, nikakataa. Ni kama hiyo ndio alifanya kisasi. Mimi nikamwambia mimi singeweza kumsamehea tena, sheria ndio ilichukua. Mimi singeenda kusema asifungwe. Sasa huyo tuliachana hivyo. Kutoka hapo sasa mimi nikasema hata sitaolewa, ningengane na hawa watoto mpaka pahali Mungu atakuja. Kwa hivyo sasa unaishi bado nao? Sasa bado niko nao. Sasa watoto 5 sasa? Okay. Kuna wangu 2 na hao 3. Hao 3. Wafanyanga kazi? Sasa huyo mkubwa juu hata jana alikuwa ameenda shule akafukuzwa. Saa zingine wakifukuzwa wanakuja wanachukua hii magunia wanaenda kuokota maplastiki huko wanapima. Juu hata leo nilikuwa nimeitiwa kibarua, nilipoenda huyo mama akanipigia simu akaniambia sitaenda leo juu kuna safari anaenda. Sasa unaona mkikaa hapo unashindwa jioni ikifika mtafanya nini? Sasa alipofukuzwa leo akabidi amkie aende akaokote. Kwa hivyo leo hajaenda shule? Leo hajaenda, alifukuzwa jana. Na wao sisters wako, mwingine sister yako mwenye huyo wanaenda na yeye kutafuta na plastic pia huyo aendangi shule? Haendangi. Na huyo mwingine mdogo? Hakuna mwenye anaenda shule, ni huyo tu mkubwa, huyo wa secondary. Okay. Na watoto wako wako na miaka ngapi? Wangu mkubwa ako na miaka 5. Sasa na huyu mwenye mdogo tuko tumeshika. Okay. Kwanza pole sana kwa yote, lakini at least tunaweza sema sheria hapo ilichukuliwa. Yaani kulikuwa na hatua chukuliwa. Watu wengine unasikianga alisema alinishika kwa nguvu na ikapotelea. Kwa at least hapo tunasema afadhali aende alipishe hiyo kosa ile amefanya. Lakini poleni sana. Na hata kwa dada yako tunasema pole sana. Na tutajua mambo yatakuwa mazuri. Kama bado umeshikilia watoto hivi, hata kukiwa na shida gani bado unawashikilia tu hivi.
Labda tu ukiangalia ile kamera unaweza tuambia vile unataka watu wakusaidie. Alafu baada hapo utupatie namba yako ya simu na jina ile inakutokea hapo. Okay. Mimi ningeuliza kama watu wangeweza nisaidia hawa watoto angalau wapate masomo ama wanisaidie kulipa nyumba cause nalipa nyumba lakini unakuta wakati mwingine imefungwa. Unalipa pesa ngapi kwa mwezi? Hii nalipanga 600. Okay. Saa zingine unakuta imefungwa. Sasa nilikuwa nauliza kama watu wanaweza nishikilia hawa watoto waende shule. Juu ni watoto werevu na wanaonanga hata saa zingine wengine wakitoka shule wanaanza kuniuliza maswali. Kwa nini sisi hatusomangi? Nakosa jibu la kuwajibu. Na namba yangu ya simu ni 0768 08 57 63. 0768 57 63. Julia Wangoi. Najua siku moja story itabadilika, utanipigia simu uniambie mambo yamebadilika, watoto wako shule, nyumba umelipa, afadhali mnakula, hamna shida sana. Na sidhani unafaa give up kwa mapenzi. Umesema utataka kuoa tena lakini kuna watu wazuri huko nje. Lakini naelewa saa zingine unaweza kaa chini ufikirie. Unakumbuka yale yamefanyika unaona hapana. Unataka kurudia. Kwanza ikiwa wanaume wale umekuwa nao kwa maisha wamekufanyia mabaya. Na kuombea tu mazuri. Na naomba kibarua na kazi nyingine hata kama utaweza ufungue biashara, watoto waendelee kusoma, wafike wakue, waendeleze hata kama watakuwa rais. Ama wale majaji wamekaa kama saizi wanatuhukumia kesi ya serikali. But nashukuru sana umetukaribisha na naomba mambo yote yatakuwa sawa. Asante. That has been Julia's story. As you've heard, and like I said, sometimes unaenda tu kazi, yani kwa upole, and unaenda hapo unapata things change. Someone is going to use you for their own benefit. And as umesikia, Julia alikuwa mdogo sana. She was very young, so hakuwa na ile nguvu ya kujitetea kusema hapana. But uzuri ni ile anaona kama kuna njia kutoka, anahepa, anaenda kwingine kutafuta mazuri. But we hope for the best for her because she's willing to keep going on with these children. Even if they are just her siblings, sometimes people will give up and say, yeah, wamenichokesha. But Julia amesema, in as much as her mom is not alive, her dad is not alive, she will be the mom and dad to these siblings of hers and also to her children. So wherever you are, let us heed to Julia's cry. All she wants is just school fees. That's one thing I always say when I come here and sit and tell you. The best thing we can give a child is education, because with that, they have the power to go on and further their lives. So thank you very much, guys, for being with us throughout the whole episode of this Tuko Talks. As you've seen, you can reach out to Julia with the number that she has given. We'll also put it down below in the pinned comment. And also, if you have a story for us, do use our email addresses that have been attached below. Reach out to us and we'll come to where you are, because as Tuko, we come to give the stories and we come to be a blessing to you in every way possible that we can. So thank you very much, guys, for being with us throughout this whole episode. Again, I say my name is Lila Aisha, and from Julia and I, we say have an amazing time.